الزملاء، أما بعد، مشميوة معالي الشريف صاحب المقام السيد جعفر صادق بن سيد محمد بن شمس سعيد البيض، مشميوة شيخ ويت وولاية هي يكيغوما مجيني شيخ حسين بن موسى حنزروني، وإشميوة فيونغوزي ليفوتانا ناني شيخ محمد عبود kutoka Voi nchini Kenya, naomba wasalimie. Assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Luqman kutoka Kenya. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaykum salam. Musa Siddiqi kutoka ni rais wa markazi Riyadh pale Mwanza. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaykum salam wa rahmatullahi. Mheshimiwa Sheikh wetu Sheikh Kidaha ambaye ni mjumbe wa baraza la mashekhe wilaya Kigoma mjini, naomba usalimie. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sheikh Abdi, naomba usalimie. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Waheshimiwa viongozi wakuu wa markazi yetu hii, akiwemo ukhti wangu, rafiki yangu, sahibi yangu Bi Moza, Mungu ambarikie na Mungu atubakishie kwa kazi nzuri anayoifanya. Lakini pia nimemkuta kaka yangu Sheheri, Mwenyezi Mungu awabarikie, na nyote vijana wetu, wanafunzi wetu, mabinti zetu na wote mliohudhuria. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Tunayo furaha kubwa kuhudhuria mahala hapa. Natumia nafasi hii kumshukuru sana Sheikh wetu wa wilaya Alhaji Hussein ambaye amekuwa yeye anaratibu ratiba ya Sayyid katika mji wa Kigoma. Na yeye ndio hutupokea toka akiwa kiongozi mkuu wa Jukusuta mpaka leo ni kiongozi mkuu wa Bakwata katika wilaya yetu ya Kigoma mjini. Amechukua dhima hiyo na ni dhima ya asli, dhima ya wazee. Kwa sababu toka mwaka 2006 tumekuwa tukimpokea baba yake na Sharifu ambaye akiitwa Al-Imam Al-Hadir Sayyid Muhammad bin Sharif Said Al-Bidhi, tumekuwa tukimpokea hapa. Na alipoondoka mwaka 2013 tukaanza kumpokea Sayyid Jaafar Sadiq bin Said Muhammad Al-Bidhi. Sasa tumeendelea mpaka leo, na nishukuru pia kwa ukarimu wa ukhti Moza napatia kwa ukarimu wake, kwa namna ambavyo ametutaabikia kuongea na shekhe wa wilaya, na hata wakapanga Sayyid aje akutane nanyi, na ni muda tu haukunjuki, lakini kwa namna mlivyoitengeneza ile ratiba mmemgusa kweli kweli Sayyid. Sayyid kitariqa yeye ni Baalawi asla, asilia kabisa yeye ni Baalawi, lakini anawapenda sana Kadiri, na ukitaka kuivuruga akili yake leta auradi na adhkari na kasida za mtiriko wa Kikadiri, yeye huchemka kabisa na huanza kudhikiri, japokuwa ni Baalawi. Wajuzi tariqa zimegawanyika, kuna tariqa adhkari zao ndo kama hivyo kudhikiri kwa shindo na hivi, kuna tariqa wenyewe wamepambika kwa ibada, kwa takwa, kwa ilmu. Mfano tariqa ya Baalawi wao wamepambika kwa mambo makubwa mawili, wanasema wao wamepambika kwa ilmu. Ehe, ndio tariqa inayoongoza kwa swala ya ilmu. Ehe, lakini pia kwa kazi. Ni tariqa ambayo ilmu kubwa, kazi, na tatu umepambika kwa ucha Mungu. Na hata wenyewe wakiwaita ndio jaddul ashraf hawa Baalawi. Ehe, sasa leo mmemgusa kwa namna mipito mlioipanga, japo ya muda mfupi, lakini naamini mtakuwa mmemfurahisha na mmemfanya bongo lake kidogo lipoepoe, maki liwa na moto toka jana alijatulizwa. Kumbe Hajuseni kaipanga vizuri ratiba, apite hapa bongo litulizwe kabisa, na hasa kutulizwa kwake limetulizwa na wenyewe, sina maana ile lakini ya kimwenye, lakini na maana kwa bongo. Kwa hiyo Bi Moza, tunakushukuru sana sana sana, lakini pia umetufurahisha kwa kasida hii ya mwisho ya Sayyidi ya Rasulullah. Moja mtu nipopoteza sisi Kigoma Sayyid ni kujua asili ya mambo. Sisi maisha yetu mengi mara nyingi ni watu wa kuiga, yani tukisikia kitu na kizuri tunakichukua, lakini huwa hatufuatilii nani alikianzisha, nani alikifanya, nani alikiweka,
huwa hatujui. Mfano hata leo unaweza kumuuliza mtu, kumkuta mtu anasoma uradi lakini ukamuuliza unaijaza nao, ambao mimi leo ndamuomba ustadi atupe ijaza hizi kaswida leo. Leo Mungu amwezeshe atupe ijaza hizi auradi hii ya Sayyidi ya Rasulullah, ni tungo ya alimamu Rahil Ustaz Muhammad bin Sharif Said Albir, kwa kuweka sauti ye mwenyewe. Na katika kaswida akizipenda kwenye hadhara, tena zile hadhara kubwa, hakosi kuisoma kaswida hiyo. Kwa hiyo mlipoisoma, kwanza mmetukumbusha mbali, lakini mmetufurahisha, na tatu mmetuchangamsha. Narudia pale kwamba sisi watu wa Kigoma mara nyingi vitu vingi tunavijua, lakini hatuna asili navyo. Mfano leo tunasoma Barzanji, lakini sina hakika kama kuna mtu alipata ijaza ya Barzanji. Lakini sisi tunamshukuru Mungu leo sisi tulioamua kuambatana na masharifu, tukisoma ile Sumtudura tunaijaza nayo, wametupa ijaza wenyewe. Sasa leo tumuombe atupe ijaza za hizi dua zote kina Barzanji, kwa sababu ile Barzanji ni sharifu, watupe ijaza yake. Tumesoma hizi salatu ala nabii ambayo tumeisoma hapa mwanzo, na yenyewe tupewe ijaza yake, tupewe ijaza ya kila dua ya kheri, habibi atupe ijaza. Na sisi tukaandika kwenye tarehe yetu kwamba alikuja Sayyid Jafar Sadiq bin Sayyid Muhammad bin Sharif Said Albidhi, alitupa ijaza ya dua mbalimbali. Tuandike tarehe ya leo kwa Kizungu, lakini tuiandike kwa tarehe ya Kiislamu, kwamba katika mashekhe waliotutembelea Kigoma Ujiji tukiwa darasani, sisi umri wetu wengine mtasema miaka 17, 18, 20, maalima wetu akiwa al-ustadhati bimoza, tena akawepo na Sheikh Kheri, akaje na Sheikh wa wilaya, zama hizo nakumbuka, hapo una watoto saba hapo. Utakuwa unaeleza ukiwa na watoto saba, una watoto watano, wasema walikuja Said Jafari, alikuja sharifu mmoja hivi, utakuwa unahadithia. Inawezekana wakati huo mzee huyu yupo au ndo hayupo. Inawezekana Hassan Kabeke wakati huo yupo au hayupo. Kaifama yakunu, lakini hebu andika tarehe hiyo. Leo mmefanya kitu kikubwa. Mwenyezi Mungu awalipeni kila la kheri. Lakini pia Said, kituo hichi kinasimamiwa na ukhti kama alivyojieleza pale, na anafanya kazi kubwa sana. Mpaka siku moja nilitamani nikamwambia, mimi niko tayari kugharamia safari yako uende Kondoa. Moja ya sifa ya Kondoa habibi, mpaka leo huwa nikienda Kondoa naitazama Ujiji ya zamani. Sheikhi ni kaka yangu mimi, kaka yetu anajua. Hapa Ujiji pale Ghazali unapoona tukisoma, yani tukitoka half time hakuna shule ya msingi ilikuwa inatufikia. Yaani pale unaweza kukaa watu 3000 ni wanafunzi. Ghazali ile leo unaiona kama imekufa. Tunapanga mistari pale tunaimba Ghazali school, shule ya Tanzania. Huko nyuma wanaimba wazee, shule ya Tanganyika. Hapo nakuta rafiki Ghazali school, pendo na liswadiki Ghazali school. Ghazali school, shule ya Tanganyika. Zamani pale ni kama yani siku ya shule habibi, siku ya madrasa pale ni kama mko shule, michezo nini, raha furaha, wazee wote wapo. Leo ukipika pale Ghazali, kwa mtu anayejua ukipita tu unalia. Sasa Moza anarudisha hali hii. Hapa wanakusanyika mabinti wanasoma ilmu ya dini. Ukitoka baadaye tutakuonyesha, wakati tunatoka utaona zile fusul hapa. Iko fusul awal, fusul awal, fusul thani, fusul thali, wanasoma. Lakini wanasoma mpaka mambo ya a'mali al-yadi, kazi za mikono. Wanasoma charahani, wanafundishwa kupika, wanafundishwa kupamba, wanafundishwa haya mambo yote mapambo hayo wanafundishwa, na kadhalika na kadhalika. Ndio taarifa nilionayo. Kwa hiyo ni jambo kubwa amelileta, na kwa masikitiko ya mji wetu wa Ujiji, inawezekana hapa watoto wa Ujiji ni watano. Unaweza ukashangaa, watano au sita. Sijua kuna nini hapa. Wale watoto wa Ujiji, jambo linafanyika Ujiji, watatoka watoto Mwanga, watatoka Gungu, watatoka wapi? Wengine kutoka mji kabisa Mgaraganza, nini kule Kagongo. Sisi hapa watoto wengi waliosoma walikuwa wanatoka Mwamgongo, hawa kina Hashim Rusaganya, ni wanafunzi wa Ghazali wale. Sasa sijui hapa Moza kama imefaulu watoto wa Ujiji wamo humu, ahla wa sahla. Lakini hili ni jambo kubwa umelifanya. Ndio maana nikaa nasema nilikuwa nataka aende akamuone ukhti Aisha kule Kondoa, akaone kazi anayoifanya. Lakini Kondoa ndio sehemu ambayo inaweza kuwa na madrasa ina watoto 3000. Kondoa ndio watu hufunga safari kutoka miji mbalimbali, mtanisamee, lakini kwenda kutafuta wachumba.
kwa sababu watoto wanasoma, watoto wasomeshwa dini. Sasa kwa hali hii Moza unatutengeneza utaratibu, sasa tutatembea kifua mbele huko. Tutawaambia watu kuna mwenye njooni Ujiji. Na tutakuwa tunatembea na makadhi. Kwa mambo mengine yatakuwa yamalizika hapo hapo. Kwa hiyo mimi nimshukuru sana Optimoza. Mwenyezi Mungu akubarikie. Mungu akuhifadhi na watoto someni, na nimuombe Alhaji Hussein ambaye ni shekhe wetu wa wilaya. Kwa sasa kituo chetu hichi tukitangaze, tukisemee vizuri. Lakini zile kazi wanazofanya wao, hata tukiwa na shughuli zetu tuwapi wafanye wao. Hata kama watakosea, pale watapokosea ndio itakuwa mwanzo wa kujipanga. Kama wao tunalipa 1030, 1040, 1050, basi tuwalipe wao mambo ya upambaji, mambo ya kupika, vyakula vya wageni rasmi na nini, waje pale watupikie. Almuhimu kwa sababu ni kitu wanasomea, basi wanaweza kutusaidia wakafika mbali. Lakini sio vibaya sisi. Mfano binti alipokuwa anasoma hapa, nikaa namkumbuka dada yangu Amina Kabeki akisimama kusoma athari ya 4, na ni historia katika Tanzania. Mara nyingi athari hazisomi na watoto wa kike mbele za watu, lakini nakumbuka ni 84 ile ilifanyika maulidi ya taifa hapa, Amina Kabeki akapewa kusoma athari ya 4 na akaisoma live kipindi kile Radio Tanzania. Basi wachumba waliokuja pale kwa Sheikh Kabeki walikuwa zaidi ya 300. Na Mungu alimbarikia ile sauti ya kisomo, unajua nani kasoma. Mungu amrahamu na amweke mahali pa peponi. Kwa hiyo mimi nimefurahi sana, na ndio maana tumekuja na Said. Wanafunzi, mama zangu, dada zangu, mbele yenu ni Said Jaafar. Bwana huyu ni bwana mkubwa sana. Bwana mkubwa mno. Na Mungu alipoumba watu hawa toka kwa mwenyewe babu yao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni watu hulazimisha msiwajue. Yaani muda wote anatengeneza utaratibu au simjue nani. Ndio na Said wakati mwingine tunamchekesha, anatuchekesha, anatutania. Almuhimu anatutengeneza kisaikolojia tusijue nani. Sasa ukiwa una akili na ukiwa huko vizuri, na wewe utaona kwamba kweli huyu si lolote yani. Utaanza kucheka naye, kumbe huyu unatakiwa uende naye kihesabu Sheikh. Lazima uende naye kuhesabu kwa sababu alibeti ni mtu anayetoka kwenye nyumba ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bwana huyu akitaja nasaba yake ana uwezo wa kujitaja yeye ni fulani bin fulani bin fulani bin fulani ila rasulillah sallallahu alaihi kwa mtume, na anaanzia pale kwa mtume. Jana Gungu Mwandiga ametutajia nasaba yake kuanzia yeye mpaka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi. Tulizoea kwa Sheikh Daha mwaka jana alihitaja mpaka kwa Mtume Muhammad, lakini jana akaitoa sasa kwa Mtume Muhammad mpaka kwa Adnan bin Ismail bin Ibrahim jana. Lakini mimi na wewe tuweza tukasukuma tukajiita, mimi ni Sharifu. Sharifu, unaitwa nani rafiki yangu? Bin nani? Ukitaja majina matano umeshamtaja mshirikina au umtaja mshirifi, mwa pombe. Hawa nasabu yake ni kisilsila. Hakuna uzinifu, silsila, hakuna pombe, silsila, hakuna nguruwe, hawa. Kwa hiyo tunapopata bahati ya kumpata, tunapopata bahati ya kufika kwenye maeneo yetu, tunapopata bahati ya kakanyaga kwenye mji wetu, ni jambo la fahari kubwa. Ndio maana sisi tunalia, tunagaragara, asikose hata mwaka mmoja kuitembelea Kigoma. Na akikosa mimi naona kama ni deni. Naona hata wazee kule makaburini wanajiuliza kwa nini Sharifu hajakanyaga. Kwa sababu kwanza sio Sharifu tu kwa maana ya nasaba. Ni Sharifu mwanazuoni, alim. Lakini sio Sharifu tu kwa maana ya ilmu, ni Sharifu attaqiyu, mcha Mungu. Sio kwa maana tu ya ilmu na ucha Mungu. Amil, mtendaji. Hebu angalia anakotoka ni Malindi. Yaani nao mnaandika, andikeni vizuri. Nyumbani kwake ni Malindi nchini Kenya. Ila baba yake ndio nyumbani kwake ni Mamburui. Yeye makazi yake makuu yako Malindi. Kutoka Mamburui kwenda Malindi kama kilomita kama 18-20. Lakini kwa baba yake Said Muhammad bin Said Ibiri panaitwa Mamburui. Kwenye asili yao kubwa kabisa ni huko Yaman. Asili yao kuna sehemu moja inaitwa Shihiri. Hapo Shihiri ndio walikozaliwa maalibidhi wote. Ndio wanatoka hapo. Na bahati nzuri mzee wao alinipenda kwa kiasi. Mbake uwezi kujua. Lakini siri ya yule mzee ilikuwa kila mtu anaona yeye alipendwa zaidi kuliko mwingine. Alitupeleka mpaka kwa alimamu al-Muhajir. Pale ulipotutajia jana. Alitupandisha mpaka pale. Kwa babu yao wa mwanzo. Kuna eneo, kuna tundu mlimani hivi unapanda panaitwa nini, alitaja Husaisa. Tulifikishwa mpaka hapo, unaingiza shingo.
Alafu Saidi anasema hapa mwite yoyote unayemtaka Mwenyezi Mungu hawezi kumuua mpaka naye afike. Kwa babu yao na mabwana. Said Muhammad alitupeleka kote huko. Ametupeleka kwa watu wakubwa wakubwa. Miji zaidi ya 5-6 tumepelekwa Yemen. Tumepelekwa Tarim, tumepelekwa Siun, tumepelekwa Mukalla, tumepelekwa Aden. Kwa Imam al-Aidarus tumeenda kuzuru kaburi yake, tumeenda kuona kisima kina zaidi ya miaka 200. Tukaambiwa kunywa ile maji iko geni. Na ukiingia pale kwa Imam al-Aidarus mpaka leo unaonyeshwa mahala ambapo wazee wakati huo walionyeshana karama. Al-Imam al-Aidarus akiwa pale Aden alitupa mchanga kwenda kwenye mji mwingine, na yule akatupa mchanga kuja kwenye mji aliyoko Al-Imam al-Aidarus. Watu zamani wakionyeshana karama kwa vitendo. Kwa hiyo huyu bwana ni bwana mkubwa sana. Na nyinyi mabinti wetu mmepata bahati ya kumuona kwa macho yenu. Na tunamuomba Mwenyezi Mungu ampe afya na siha na umri mrefu wa taa, aendelee kuja Kigoma tumuone tena na tena. Na leo hapa ikimpendeza, na namuomba impendeze, mwisho wa maelezo yake atuombee dua. Atuombee dua, akiombee hasa kituo chetu, Mwenyezi Mungu akipanue. Kukipanua kwa maana hisa kwa maana, akipanue katika fikra za watu, fikra zetu si wenyewe wenye kituo, lakini Mwenyezi Mungu akipanue kwa majengo, tutoke kwenye upangaji, Mungu atupe kiwanja, na kama tunacho Mungu atolee watu kusaidia kujenga, Mungu atuwezeshe kiwe kiwanja kama kiwanja, na iwe markaz kama markaz ambayo ni ya kutoa ilmu yenye manufaa na imani. Kwa hiyo tukuombe, utuombe sana, lakini utuombe habibi, Mungu afungue vifua vyetu, afungue mabongo yetu, tuweze kupokea kile tunachopewa na mashehati zetu, mashehe zetu, walimu zetu, tuweze kukifahamu. Na ndio maana sisi tumependa habibi akifika basi atumpe maji ayaombee. Akishaombea ile maji basi atupe na sisi tuko tayari kuyatumia. Tumeambiwa ja'alna minal ma'i kulla shay'in hayy, kwamba kupitia maji kila kitu kinapata uhai. Basi Mwenyezi Mungu amwezeshe habibi, kama tutapata maji hapa yaletwe, baadaye atayaombea dua, kila mmoja achukue uyanywe kwa dafu'ul bala, kwa ajili ya kuondoa mabalaa, ujipake kwa ajili ya kuondoa nuksi, ujipake kwa ajili ya kutia nuru kwenye mwili wako. Nyie ni mabinti, muombe Mungu awapeni husnul khatima, mwisho mwema. Nyie ni mabinti, muombe Mungu awajalieni awape waume wema, sio mume tu mume, Mungu awapeni waume wema tena walio kufu yenu. Make kwenye kuoa na kuolewa, ukipata bahati ukapata kufu yako ni jambo kubwa sana, ni bahati kubwa sana. Nyie mmesoma dini, mtafurahi mkimpata mtu wa dini. Mtafurahi mkimpata mtu hata kama asiyo na ilmu magrama na nahau na sarfa, bali amjue Mungu, awe na hofu ya Mungu. We msomi, umesoma binti, alafu unakuja kuolewa na mtu ambaye anaingia amelewa, anatoka amelewa. Muombe Mungu asitupe. Lakini nyie mabinti zetu, nyie ni kiwanda. Mwenyezi Mungu ajalie awapeni watoto walio wema, watoto ambaye wataishika kazi yenu na kuiendeleza. Kwa hiyo mimi niseme, nifupishe maneno kwa sababu Sayyidi ana safari, na hivi tunasubiriwa huko panaitwa nini kabla ya Uvinza, tunasubiriwa pale. Niwaombe sana kuweni watulivu, na hata akisema neno moja lichukueni, na hilo mlitumie kwa mwaka mzima, ni nuru kwenu na katika maisha yenu, kwa sababu kumpata Sharifu wako Masharifu. Wako watu wanakuja hapa, mimi Sharifu, mimi Shahi Sharifu, mimi hivi, lakini sio Masharifu wa nasaba, sio Masharifu wa ilmu, sio Masharifu wa lolote. Kwa hiyo tumempata Sharifu anayetukatutembelea, lakini Sharifu anayetupenda, hujitoa mwenyewe, na akitembea haombi. Moja ya sifa yake, hawezi kusimama hapa akasema haya changeni nauli, nimepungukiwa nauli. Sio sera yake. Haombi, hachangishi chakula, mkimpa ahala wasala, na mkiacha kumpa anayo senti yake ataingia hotelini yale, lakini kazi yake ile ya dawa ifike, yani lengo lake ni afikishe kaliba ya Mungu. Habib, kwa heshima na taadhima na unyenyekevu mkubwa mbele yako, naam, karibu. Asalamu alaykum. Asalamu alaykum wa barakatuh. Wa alaykum salaam. Nataka kuongezea katika yale aliyosema shehe wetu mkoa, kwamba katika ile dua utakayotuombea, si tumeingiliwa na janga katika eneo letu. Yaani ukitoka hapa, hichi ni kituo cha Ahlus Sunna wal Jamaa ambaye kina malezi ya kitarika. Lakini ukitoka hapa, nyumba kama ya 4 hivyo ya 5 pale gorofani, kuna kituo cha Shia na Sharia. Kina wanafunzi takriban wanaanza kufika 300 mabinti. Yaani wakitoka pale kwa sababu wanakwenda Ahlul Bait pale, unaona umma ulivyo
akiwa anatoka Geita, Mwanza, Dar es Salaam, Shinyanga, Suwapi. Lakini juzi nilikuwa na mwenyekiti wa mkoa wa Shia. Anasema baada ya miaka matarajio yao, baada ya miaka 10 wao watakuwa kama Wachina. Leo anasema hakuna nyumba ambaye Mchina hayumo ndani. Ukikosa simu ya Mchina utakuwa na kijiko cha Mchina. Ukikosa kijiko utakuwa na kofia ya Mchina. Kwa wanasema na wao wanawatengeneza wale kwenda kufanya ukombozi. Kwa maana wale mabinti wataolewa. Wakiolewa wanasema mama ndiyo mlezi wa watoto. Kwa hata yule binti akiolewa na Ahlusunna wal Jamaa, watoto watatengenezwa Shia. Kwa hiyo wako hapa juu. Ukitoka tu hapa gorofani hapa. Lakini tumeingiliwa na janga la pili. Umekuja tu Salafi, Salafi. Hivi na wenyewe wanajenga msikiti hapa. Wamechukua kiwanja cha kutoka Masati Nuru. Nyumba ya Sheikh nani pale? Mzee wetu kutoka Masati Nuru, nyumba ya pili kwa mzee nani, Sheikh wetu pale. Kwa sababu Maulidi pale. Mwalimu Zaidi wamenunua ile nyumba. Kwa hiyo hivi sasa mji wetu tu wa Ujiji kuna msikiti ya Salafi sasa imefika mitano. Na sasa wanajenga msikiti mwingine hapa jirani yetu. Yote kupambana na Ahlusunna wal Jamaa. Kwa Sheikh tunamwia radhi kuingilia katikati kuliongezea hili. Na la mwisho labda tumuulize habibi. Kule alipoingiza kichwa alinitaja mimi. Kwa hiyo Said, nadhani umesikia maelezo ya Sheikh wa wilaya. Ni kilio hicho cha wana Ujiji, wana Kigoma, ni hatari. Sisi hapa Ujiji wazee wetu Sheikh Alfani Kiumbe, Mungu amrahamu, Sheikh Abdul Mohsin Kitumba, pamoja na nguvu ya Uanswari kutoka Burundi kuingia hapa, lakini wale wazee walisimama Uanswari ya kuingia hapa. Hapa ilishia msikiti mmoja tu. Hao na kutajia Sheikh Alfani Kiumbe, Sheikh Omar Hamidi Mkunda, tumetoka kumzuru pale. Sheikh Muhammad Ibrahim Kabeke, kina Sheikh Tawfiq Ibrahim Malilo, kina Sheikh Abdul Mohsin Kitumba, Hussein Kitumba, kina Sheikh Ismail Mkaranga, kina Sheikh Isa Majaliwa, kina Sheikh Ali Kahenga, kina Sheikh Saleh Ramadhani Ndauga, walisimama wazee, waliziwia, hakuna Uanswari ulioingia hapa. Ilikuwa make Ujiji nzima Uanswari, ilikuwa wakipita Uanswari tunawazomea, lakini sasa hivi tumelainisha, matokeo yake na wenyewe wameweza kuwa rumbesi. Hatukatai, maana dunia inabadilika na sisi tutakabiliana. Hizo ndio njia wanazotumia, sisi tuzitumie, tusiregee. Njia wanazotumia za tekniki, wanasema ad-dunya bil khiali wal akhira bil amali. Dunia ni tekniki. Akhira ndio ibada. Ukitaka kuishi hapa duniani wajifanye kila kitu subhanallah, bihamdihi subhanallah, utabaki hivyo hivyo. Hapa duniani nataka tekniki wakati mwingine. Kwa hata mashehe tumie tekniki. Hawa watoto tuwasomeshe, lakini pia tumwezeshe Moza, Bimoza. Ikiwezekana wengine wanapata hata sabuni hapa, wakati mwingine wanapata hata chai, wakati mwingine Moza aweke walimu wapate vipochoposho. Yaani tukitegemea tu la ilaha illallah Mungu yupo, hapana. Mashia 3000 wako hapo. Answari Salafi wanakuja hapa, na Salafi wale wamegawanyika mara mbili. Wanasema kuna Salaful Qadim na Salaful Jadid. Wale kadimu na wenyewe wako hatarini kuuawa, kwa sababu hawa Salaful Jadidi wanasema hawa kadimu hawa waliwachelewesha Waislamu, walichelewesha ukombozi. Kwa hiyo hata hawa kadimu hawa wanastahili kuchinjwa kwa sababu hawataki kuwepo. Sasa leo wanaingia katikati ya Ujiji. Ukisema unaingia pale Madrasati Nuru, maana yake ni katikati ya Ujiji. Unajengwa kituo cha sasa wakati mwingine inakuwa ngumu. Kwa hiyo habibu, tuombe dua na niwaombe mashehe mtumie hizo tekniki kuhakikisha kwamba mnakabiliana na mambo haya. Na kuna mambo tunayaona kabisa yalihatarisha hiyo huo mmomonyoko, na kweli hali ni mbaya. Itafika siku Ahlusunna wal Jamaa leo tunajidai baraza kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA. Tunafanya hivyo kwa sababu gani? Baraza kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA ni Ahlusunna wal Jamaa, tena Ash-Shafi'ia, na ndio majority. Sasa tunakokwenda huko majority yatakuwa Shia. Kwa sababu ushahidi wa kuonyesha majority yanakuwa Shia, anzia hapa Ujiji, anza kituo kimoja kimoja kuanzia pale Simbo, nenda mpaka Lilani, hakuna kijiji, hakuna msikiti wa Shia. Hatari yake ni hiyo. Na pale watu wanachinjiwa mbuzi kila siku, na Maulidi ya Abdul Qadir, Maulidi ya Abdullah bin Baqir, wal Baqir bin Hulya,
والمولد الحبيب leo ni majlisi ya huu leo ni majlisi watu washinja mbuzi watu wapiga mchele na watu wetu huku wamefika mahali wengine hawataka kufanya kazi kutafuta riziki yake ya halali mwenyewe mtu hataki ni asubuhi kwa majlisi ya Abdullah Bakir majlisi ya anapiga mchele maneno yameisha sasa hiyo ndio ni hatari kwa hiyo habibi sisi tunakuachia wewe ndio mwenye hii jambo tuombe Mungu mabalaa yote hayo yanaweza kuja maka Ujiji inawindwa kwa sababu gani hapa ndio shambani kwa sunu wal jamaa hapa watu waona kitu lakini unaweza kushangaa wanaoenda Maka Ujiji ni kuzidi mikoa yenye utajiri yale watu wanaotoka Ujiji kwenda Maka toka asli wanashinda Mwanza jiulize kwa nini watu waona kitu yani hapa mtu nyumba yake anaweka mti hapa anatoa milioni 14 anaenda Maka watu Uislamu ulivyokita hapa hapa ndio eneo ambalo maulidi zinaongoza yani watu bora hawachangishani hamna sio kujenga msikiti wala madrasa wala hospitali watu tunamfalia kwanza mtume hapa Ujiji sasa hilo linaenda kuvunjwa kila moza simameni mabinti mlioko hapa simameni na Sharifu atuombee dua baada ya kusema kwa heshima na taadhima na unyenyekevu mkubwa habibi nikuombe sasa tuzungumze na sisi يا ربي صل على نبي محمد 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 يا ربي صل على النبي وآله يا ربي صل على النبي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا وحبيبنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم سيد الخلق أجمعين وعلى آله وأصحابه إلى يوم الدين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي وسدد لساني وهدي قلبي بحق نبيك سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم توكو بذيكا كتوو كتكا زيتوو زايليمو التنمية الذاتية في تحرير المراتب فقط بس التنمية الذاتية في تحرير المرأة الإسلامية الإنجاز الإسلامية ما شاء الله التنمية الذاتية في تحرير المرأة الإسلامية صلوا على النبي اللهم صل وسلم عليه الحمد لله توفيك مهالي كما هبا نتمفراحي وسبابه تمكربشوا ومتومي tumetumbuizwa kwa mtume tumepumbazwa kwa mtume na tumejua bwana Muhammad sallam yuko hapa nabii hadir kwa mtume hudhuria sasa popote anaposwaliwa mtume hudhuria popote anaposwaliwa mtume hudhuria ndio alhabib ahmed mashhur mtwal haddad ana swala yake maalum akisema اللهم صل وسلم على سيدنا محمد حبيب الرحمن وسيد الأكوان والحاضر مع من صلى عليه في كل زمان ومكان وعلى آله وصحبه في كل وقت وآن حبيب أحمد مشهور بطوال حداد لو كتك موالي وكبوة تلو بختك أكاد يكويتو tukastafidi kwake tukapata ijaza yake tukapata baraka yake tukapata dua zake tukapata nuru yake tukapata mambo mingi kutoka kwake bali yeye ni katika wale wapenzi wa mtume Muhammad wa kuswa mpaka akisema balla ubalighu in aqul ma ghibta an aini wa kaifa wa anta aslu hayati yani alikuwa na mafungamano ya mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akisema balla ubalighu in aqul ma ghibta an yani sijisifu sana lakini mtume wewe hujaribu katika macho yangu
وكيف أنت أصل حياتي إتكواجب تومي وغيبو قوانغو نووي لو أصل يو حيوانغو يعني أسيما كوكم تومي كلا ساعة أنا مونم تومي بس كالك سؤال عن بعضو يو ينقوى ناسو لو هين أكسيما اللهم صلى على سيدنا محمد حبيب الرحمن يعني من يزمغو مسولية نتومي كيبينزي كم من يزمغو وسيد الأكوان لبوانا وولي مونغو مزيما الحاضر مع من صلى عليه في كل زمان ومكان يعني متوم يسمى أحضورية حبيب ماما يسمى أحضورية مع من صلى عليه في كل زمان ومكان كلا من يكون سؤالي متوم أجو متوم أحضورية بالي نكون سؤالي متوم كوانزي أكيو كو دنياني نمفاكا أكيو كو كتنكا كوفا أكيو كو سكرات الموت أكيو مكوفا أكيو متوى كابورين متوم الحاضر مع من صلى عليه في كل زمان ومكان yani temu yote na mahali kokote mtume alikuwa uko naye wala ali wasafi kwa kila wakati hana jula lizake na masobake na kila wakati tukisema hivyo kwa sababu tumepokewa na ubaiti moja katika ubaiti wa burdatul madih ambao mlikuwa mkipokea maulaya salli wa salim daima abada ala habibika khairi khalki kulima مولاي صل وسلم دائما ابدا على ابي بك خير الخلق كلهم من بيتي ambao katika burda na nusu baiti huni ni baiti wa mtume al-imam al-busiri muhammad bin said al-busiri ni katika wapenzi wa mtume na akaweka burda ikawa ile burda ni moja katika wasila wa kumuona mtume ni kusoma burda ukisoma burda utamuona mtume licha kusoma burda yote hata ukaukariri ubaiti moja tu usiku kucha lela tujuma utamuona mtume ukisoma yote ni bora leo ukasoma ubaiti moja tu ubaiti wenyewe ni upi na msaratu manawa farakani walhubu ya taridhu ladhati bil alami yani ubaiti huu ukiukariri lela tujuma utamuona rasulullah na msaratu manawa farakani والحب يعترض اللذات بالالم يعني نعم سهران ديو يمكوين ديو يمكوين طيف موازو من هوا يولو نمبيندا فارقاني يكن كيشي شميم يعني يولو نمتو نمبيندا وفن يميمي سباتو سنجيزي نكيشي والحب يعترض اللذات بالالم نالي محبة يالي محبة وسببشا إلي لذة إكاو تشونغو نمانجينا كفن يو تشونغو إكاو تامو محبة ينجيامبين وتشونغو وتامو na tamu kwa uchungu Allah mahaba kitu kisepo tamu na kwa sababu mahaba kika uchungu na kitu kaka uchungu kwa sababu mahaba kikawa tamu ule mtu unampendaye hata kafanya kitu kizuri namna gani utakiwa na uchungu lakini ule utakiwa na tamu lakini mtu ambaye kama umemchukia hata kafanya kitu kile tamu basi wewe utakiona ni uchungu umpendaye akafanya kitu cha uchungu utakiwa na tamu na mchukiao akafanya kitu cha tamu utakiwa na nini? Uchungu. Yaani mahaba kama wenyewe akwambia alhubu balwa mahaba ni balaa. Mahaba yana balaa sana. Maana kipendwa ni balaa na ukichukiwa ni balaa. Mke wako akikupenda basi ni balaa na akikuchukia ni balaa. Na katika ajabu ya mahaba المحبة عذبها عذابها وعذابها عذبها محبة إلي تامياك دو چونغو نو چونغوك دو تامياك يعني محبة إلي تامياك دو چونغو نو چونغوك دو تامياك يعني ولم تنم بيدا مالكين زفا جامبو كدوغا قصية بس كليوني راحة قول قول نمحبة يبقى الحب ما بقي العتاب يعني المحبة وبقية وقت نبو بقية كل وميان mara nyingine paka mtu mlaumu ndio utakuwa umempenda kuliko kama wewe kumlaumu. Mke akikupenda na mume akikupenda hukulaumu, lakini akikuchukia hakulaumu. Wewe ukiolewa na mume ukiona mume hakuulizi ukiingia ukitoka ukisafiri ukizungumza basi ujue hakupenda. Na wewe kama mwanamke kama mume wako humjui ameingia saa ngapi ametoka saa ngapi wala umwambie chochote basi wewe mchukie, lakini wewe kawa na vikwazo. Maana katika mahaba ni kuwa na wivu. Kila mwenye wivu ana mahaba na kila wivu kia mkubwa mahaba huwa makubwa. Muangalie Sayyidatu Aisha alipokuwa na wivu wa mtume. Kwa nini Sayyidatu Aisha akana wivu wa mtume kushinda wake zote? Kwa sababu yeye alikuwa na mahaba sana mtume.
Kwa nini akana baba sana mtume? Kwa sababu mtume alikuwa na mahaba sana ya Aisha. Angalia Sayyidatu Aisha, mtume aliulizwa katika watu wampenda nani? Ayunasa habule. Katika watu wampenda nani? Akasema nampenda Aisha. Jamaa akambea mina rijali, wanaume, akambea Abuha, Abu Bakri. Yani mtume katika wanawake, katika wake zake. Mwanzo kwa ni Khadija. Khadija lipenda kwa kufa kwake. Kisha kwa kufa Khadija, hakuacha mapenzi ya Khadija, lakini sasa kwa kuna Aisha. Akasema katika watu nampenda ni Aisha. Akambea kisha baba wanaume, akambea Abu Bakri. Abu Bakri nani? Abu Bakar ni babake Aisha. Maki Abu Bakar amepata bahati mara mbili. Amepata bahati kwa kuwa yeye ni babake Aisha. Na amepata bahati kwa kuwa Aisha ni mamake Abu Bakar. Kwa kuwa Aisha anamuita Sayyidina Abu Bakar baba. Abu Bakar anamuita Sayyidina Aisha mama. Wazwajuhu ummahatuhum. Yani wake za mtumi yote ni mama mazao. Yani wake za mtumi. Kila mke wa mtumi ni mama. Sasa hapa tuko katika mahaba ya watu wa kumpenda mtume. Muhammad bin Said Busiri kwa kumpenda mtume. Katika watu wa kumpenda mtume ni Muhammad bin Suleiman Al-Jazuli mwenye Dalailul Khairat. Kitabu ambacho leo tumeambiwa cha Dalailul Khairat ni kitabu kikubwa sana cha swala ya mtume. Na kitabu hichi alikitunga Muhammad bin Suleiman Al-Jazuli. Na sababu ya kutunga tuleleza, lakini pengine hapa hamjaelewa sababu ya kutunga. Muhammad bin Suleiman Al-Jazuli alifika sehemu kwenye pori, akataka kuswali, akaona ni tawadhe, akatafuta maji, akaja akaona kisima kiko chini, lakini hakuna kamba, hakuna ndoo. Akasema sasa nitafanya vipi nipate maji ndani ya kisima? Akahangaika. Akapita mwanamke hapo, akamuuliza, wewe shekhe unani? Akamwambia nataka kutawadha. Bada kutawadha, sasa mbe sina kamba, sina kidogo cha kutega maji. Baba, wewe uko wapi na swala mtume? Bebe, uko wapi na swala mtume? Ngoja wa. Mwanamke akamswalia mtume. Akamswalia mtume. Mwindo anaonekana maji yametoka chini ya kisima, yamefurika paka nje. Ya Rasulullah. Ame yamefurika paka nje yaanza kumwagika sasa. Muhammad bin Suleiman Al-Jazuli akataadha, akaswali. Baada ya swali akambia yule mwanamke, bwana kataka kujua umesoma dua gani mpaka maji yakatoka ndani ya kisima yakamwagika nje. Akambia nilimswalia mtume. Huyo mwanamke anamwambia Muhammad bin Suleiman Al-Jazuli ndio dalali yaje hapa, nimemswalia mtume. Umemswalia kwa swala gani? Akamba sasa ndio kwamba ni siri yangu, wewe mswalie mtume kisha basi. Basi Muhammad bin Suleiman Al-Jazuli akaanza kutunga swala za mtume, kutunga dalailul khairat. Katunga paka kaikamilisha. Akamilisha kwa yule mwanamke, hebu angalia katika hii dalailul khairat, ile swala ambayo kwamba wewe ulisoma maji yakamwagika ni ipi katika hizi? Yule mwanamke akaangalia, akamwambia katika hizi kuna moja iko hapa. Katika hizi sikwambii ni ipi. Sikwambii ni ipi, lakini iko moja katika hizi. Kwa hiyo umepata, iko ndani. Na kwa kumwambia kwa sababu atakasome dalailul khairat yote, kama alimwambia hajelisoma ningesema yote. Unajua Mwenyezi Mungu na mambo fulani anaficha ili ufanye ukamilifu. Kama ile tukate na ficha katika 10 la mwisho. Senge sema tu 25 ama 26. Ha, 10 la mwisho. Bali ulama wetu akwambia ile tukate hata siku sio kwa zawiti ipete fute. Kwa sababu gani mmekosea tarehe nyinyi? Mzee kumekosea tarehe. Kutafuta siku zote, sio kutafuta siku za witri. Na nyewe kwambia kutafuta siku za witri ndio vipate basi. Ukitaka tafuta yote, Ramadhani ndio utaipata. Mtaenda Lailul Qadr, fanye ibada. Kwa Mwenyezi Mungu kuna mambo fulani anaficha kwa hikma, ufanye ibada. Ame katika siku ya Juma kuna saa kabuli. Hakusema saa gani ili siku ya Juma. Wote ufanye ibada, wenye kutafiana baada la asri, kubaina al-maghrib, kuna kubaina al-maghrib, kuna dua itwa dua tu, dua al-Fatimia. Wenye ta saa tulijaba. Kuna dua fulani usoma katika siku ya Juma katika jioni. Sasa pale kuna kabuli. Hata wewe kama husomi dua lakini siku ya Juma kuanzia 11 12 pale anza kusoma dua kwa kabuli. Ndio alfajr 11 12 pale mpaka magharibi kiasi ya nusu saa kile ipatize kuna dua wa kabuli. Imefikia saa ya usiku, usiku kuna ina fileli la saa usiku kuna saa fulani ya kabuli. Hakuambia saa fulani ili usiku kucha ufanye nini? Ufanye ibada. Mauti yamefitwa ili ufanye
ibada katote mote kujilia wewe utakuwa katika ibada na mambo kadhaa na wengine mawali lakini wamefichwa mawali wengine wamefichwa usikutambua mpaka aondoke duniani ndio utatambua ruba ashata akhbara madfun bila bab la sama la bab unaweza kuona mtu mchafu mtu ovyo ovyo tu kama unatoa mbam sare tu kama huyo fulani lakini law aksama la Allah la bar law licha kuomba law aksama law aliapa kuna mawali wengine hawaombi dua huapa wallahi billahi ta Allah utapata pesa ndio ukapata akwambia Mungu mpe pesa yeye habahatishi yeye na amini lake halitanguki akiapa law aksama ala Allah la abara law alapa Mungu basi Mungu angelimtendazema yani le hata yule mmoja wali mmoja alikwenda katika mlima hivi jabali akasimama akasema kuna mawali wakiliambia hili jabali litetemeke hatetemeke kuna mawali lakisema ni jabali mlima tutemeke mwidha anakana jabali na tutemeke na bala sikukwambia tutemeke nimesema tu kuna mawali sikukwambia tutemeke kumbe naye nani ya mawali kwa mawali wamefichika na hapa tunao wale wanazuoni na hapa ndio mawali wanazuoni ina mashallah min ibadi wanamuogopa Mungu ni wanazuoni inna ma yakhsha Allah min ibadi bali kuna qiraatun shadh hakitumiki inna ma sha Allah min ibadi la ba kwa Mwenyezi mwenyewe anaogopa mawali. Najua hawa ni hatari hawa. Kuna inna mashallah min ibadi wa kama inna mashallah min ibadi la ma. Ile la ma wengine wanasema ni fa'ilu muakhar wengine wanasema ni mafulu. Hii mambo yana hapo. Ah, kwa hiyo kuna mawali wengine ni wanazuoni. Al-Imam Shafi, Al-Imam Abu Hanifa sema idha lam yakun al-ulama wa awliya Allah falesa lillahi wali. Yaani kwa wanazuoni si mawali basi Mungu hana ana tena wale. Yaani wanazuoni. Wajua siku hizi kuna watu wawili. Kuna wanazuoni, kuna na wanawazoni. Wana adabuni kule wana. Kuna watu wamesoma kidogo wasumbua. Lakini wale wanazuoni walosoma ina Sheikh Alfani, ina Sheikh Abdul Muhsin, mtu nao ina Sheikh Ibrahim. Kunao wanazuoni, kuna mawali. Kuna wali ambao kwamba tumekwenda kumzuru baada ya kutoka kule, tumekuja hapa Sheikh Harun. Sheikh Haruni ni katika wale mawali na huyo alipata wali kwa sababu ya kuishika dalailul khairat. Salie mtume. Amepata wali kwa sababu hakuna wali yote aliyopata wali ila kwa sababu ya swala mtume alishika. Na wengine wamepata wali kwa kutunga swala ya mtume. Utaona swala ya mtume kuna karibu 1500. Kila mwali alikuwa na swala yake mtume. Kina Shafadadi, kina nani, kina Musiri, kina na, kina Al-Habshi, kina wote walikuwa na swala za mtume. Kwa hiyo ukitaka uwe wali, shika swala ya mtume yote ushikane nazo. Ukitaka uwe wali, shikana na dalailu kharati usiwache. Ukitaka uwe wali, shikana na Qur'ani usiwache. Ukitaka uwe wali, shikana na dhikri usiwache. Ukitaka uwe wali, shikana na tabia mzuri usiwache. Ukitaka uwe wali, shika swala ya mtume, wewe na swala ya mtume, swala ya mtume. Yaani kila ule wali, kila mtu anapawa kwa jambo ambalo kwamba la khair analifanya. Lakini sharti ya kuwa wali, wa min adhamil karama dawamul istiqama. Katika karama kubwa ni kuwa na msimamo. Kuna wengine wamepata wali kwa kushika burda. Sasa ni burda, Muhammad bin Saidi al-Busiri akatunga burda kisha akamuota mtume, Sayyidina Bakar, Sayyidina Omar. Akaanza kuwasomea burda Muhammad bin Said al-Busiri akafika mahali akafika famablaghul ilmi fihi annahu basharun yalla yani basi mkomo wa elimu kwa kuwa mtume ni binadamu wajua kuna tofauti basharu na insan ni tofauti basharu ana sifa za ubinadamu insan hana sifa za ubinadamu ukisikia mahadha bashar in hadha illa bashar maana bashar we inama ana bashar maki bashar ni mtu ana sifa za kibinadamu hulia hucheka hula hulala ndo bashar lakini insan basi ni mambo mengine na kila mtu ana ubinadamu wake ana basharia kuna mtu ana shakhsia na basharia na basharia kuna na shakhsi na basar na ile bashar ndo ile ambayo kama inofichika kama ninavyosema Sheikh Hassan sio mimi yani nasema mfano ule mwalito mnafahamu kibinadamu ili wewe mdharao lakini kumbe ni hatari. Ndio nimesema hapo maarufu wakovuta sigara sawa? Tena ile kiu sawa na kigongo kile pija na tie na koti, pija na buti. Haya, utasema utakubali wale wao. Mtu amepija suti.
suti sio nje ni bosi ni manager ni yeye anapiga suti tena na sigara lakini alikuwa ni katika jambo yake sigara yake hutoka harufu ya udi bala huko huyo akivuta sigara huko huyo kabisa usikia harufu ya sigara kabisa yani usikia udi yani tu anamsha mashaudi kumbe anavuta sigara ndio katika hao mawalia kwa hivyo wenyewe cha malamatia au wengine cha majdu au wengine cha darwish zote katika dayo kuna mwingine kolama kitwa Shembata, Sheikh Bata. Huyo alikuwa ni wali ajabu. Lakini ukimuona mwenyewe utamdharaa. Amevaa koti lake chafu, amevaa kanzu yake masikini. Lakini ruba ashata akhbara. Chafu vumbi lakini wali. Huyo alikuwa na karama Shembata, vipi mwekea nadhiri Mombasa? Mimi nataka nikipata jambo fulani shilingi 5, nitampa Shembata ni delamu nipeleke kutoka Mombasa. Kalamu, Mombasa pa Kalamu ni karibu kilomita 250 kama hivyo. Wewe umetia umesema moyoni, basi utatoka na pesa zako 5. Ukishuka Lamu kwenye boti pale, yeye akungojea baharini pale. Wow. Akifika pale baharini, akamba fulani atakuita na jina lako, nani alimwambia? Hani pele 5 kile na vile. La ilaha illa Allah. Ni pele atakwambia jina lako na kiwango uliomwekea. Na wale nao hujamwambia tena jopiga salamu. Wale jumbe mimi nitakwenda. Hao ndio Shembata. Kwa maana wale wengine wafichika, Mwenyezi Mungu amefichika. Kila kwenye 40 kuna wali mmoja. Kila kwenye 40 kuna mmoja ni wali. Kila kwenye 40 hapa kuna mmoja ni wali. Maje mtu sio ni wali ni kabila. Wali ni kwenda kusoma nchi fulani, wali ni kuvaa vazi fulani. Sio kama una mtu amepiga kiemba kikubwa kama tari ya gari ile. Kwa joho shika tasbihi kuanzia kwenye shingo mpaka kwenye nyayo. Kasema huyo igogo kumbe takataka. Shika namba kora na nini? Kama una mekandeva. Mako mali pazieni. Lakini wengine hawataki kujulikana, wengine hawataki kuonekana, wengine wataka udharau ili ufanyeni uangamie. Magiwa ni mtihani sio? Kama una mtu ameingia tu hivi kumdharau kutoje kuombaana. Kumbe ndo wali hatari. Sasa mtoje kuomba tusaidie. Kwa Imam Musili afika fa mablagh alilm fi anna bashar akawa hajui kuendeleza mbele. Yaani akawa hapa amepata sadr, hajapata az. Katika mashairi kuna kitu kinaitwa sadr, kuna kitu kinaitwa az. Sadr ni kulia, az ni kushoto. Akawa hajui kuendeleza. Mwila mtume akamwambia wa annahu khairu khalqillah kullihim. Mtume akamalizia kipande cha huko. Ye mtume ndio bora khairu khalqi llahi matezembe wote mtume ndio bora. Kwa Imam Musili akaendelea na burda abiatu wakada za 60 na 100 faribia karbana ya wasi alkarani ndio ya rabbi bil mustafa baligh maka wa filana ma madha ya wasi alkarani ilhasili hii ni maulaya ndio kipokeo cha burda. Burda wengine kila biati moja fanya maulaya, wengine kila mlango fanya maulaya, yani maulaya yani mbe Mwenyezi Mungu mlango swali wa salim daima na abada, yani mswalie ni mpesa milele ala habibika khairi khalki kipenzi yako. Hii ni tukasomea burda, kisha tukasomea tena hapa katika kitikio tukamwambia rabbi swali ya rabbi swali ala almukhtari min mudhari wal anbiya wa jami rusli wal anbiya wa jami rusli ma dhukira. Hili pia ni katika kasida ya Imamu al-Busiri. Hii inaitwa al-kasida tul-mudwaria ama swalatu al-mudwaria. Na ina mambo yake ni katika moja utakumwona mtume ni kusoma hii ni al-mudwaria. Mtu akiwa mgonjwa ni kusoma al-mudwaria. Ukisoma mudwaria ni kama ulisoma dalail al-khairati. Kisha tukambia Muhammad na shaful arabi wal amjami Muhammad khairu ma yamshi ala qali ka sifa za mtume. Kila baiti moja una jina la Muhammad. Na hili pia ni katika kasida ya Imam Muhammad bin Saidi al-Busiri. Sasa huyu dalail al-khairat Muhammad bin Sulaiman Jazuli akatunga zile swala, akamwambia, akamsomea yule mwanamke, akamwambia si hapa iko swala ambayo kwamba mimi nilofanya ika toka maji. Kwa dalail ina kwa siku wenyewe sema kuna kama ukwambia peji 8 kwa hiyo. Lakini ukitaka ile siri yake kubwa dalaili ni kuipiga yote. Basi ukipiga yote ukana lolote utalipata. Weka kikao, mimi nitasoma dalaili kharati kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Basi utaona ni mujarrab. Ile siku kwa wiki, yani ile inaanza Jumatatu,
ikiwa Jumanne, ikiwa Jumatano, ikiwa ya Alhamisi, ya Jumaa, ya Jumamosi, na kuna dua hapo, na kuna sifa za mtume, na kuna tawasuli hapa, na kuna swala za mtume. Lakini wewe ukipiga yote kwa kikao kimoja, basi wewe ni dalailul khairat. Allahu akbar. Maana ya dalilun dalail. Na khairu khairati khair zote, wengine wakita shawari kwa anwar, yani muangaza. Hii ni ndio tumepokewa na sifa za mtume na tukasomewa maulidi ambayo kwamba ni al-Barzanji Said Jaafar Barzanji ambayo ni katika maulidi ya Aswili na yoni katika mufti aliyokuwa mufti wa Madina na ni katika masharifu Said Jaafar Barzanji ilikuwa ni katika mufti wa Madina zamani kulikuwa Makkah kuna mufti wake na Madina na katika haram huwa lazima kuwepo mufti wa nne ndani ya haram mufti wa madhhab mufti madhhab Imam Shafi Imam Ahmad Imam Malik Baalika Madina pia Imam Shafi Muhammad bin Hanafi yani katika haram kuweko mufti hata babake al-Habshi Muhammad bin Hussein al-Habashi akabaktika kama mufti wa Makkah babake al-Habshi mtu wa Siun mtu wa Ramuti akabaktika kwa mufti Said Ahmad bin Zain al-Dahlani akabaktika kwa nani mufti Said Jaafar Barzanji akabaktika yani maana mufti make amekubaliwa kutoa fatwa jambo ambapo kwamba haliko kwenye vitabu lakini yeye akaja akalitolea fatwa hapo ndo maana mufti kwa akatolewa akani mufti ndio mzee wetu Said Muhammad Sharif Saidi alizaa mtoto wa kwanza atomzaa mtoto wa kwanza akafa mtoto Abdallah mida akaota tena mamake mke yake nimba akaotesha Sharif Saidi na Muhammad Hussein babake al-Habshi akamwambia Said mtoto wako atoishi mpaka mwite jina langu mwite jina lako ataishi basi ndo akazaliwa Ustaz Muhammad. Ndio Ustaz Muhammad kutoka Muhammad al-Habshi. Yaani kutabaruku na jina la babake al-Habshi. Na ndio yeye ndo akamtumikia al-Habshi. Paka mwenyewe akausema khadim tuarikate al-Habshi al-Habshi. Yaani ni mtumishi wa tarika. Na ndio akamjua sana al-Habshi. Yaani watu ambao kwamba walikuwa na fungamano katika coast wenye mafungamano makubwa al-Habshi sana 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 walikuwa ni wawili wawili. Sheikh Kitami na Imam al-Hadis Imam hadu mafhumu mkuu hata Sheikh Kitami akitoa khutba lazima tobe tu ile al-Habshi na ndio mmoja akatabarikiwa Said Ali Bada akitoa Ali bimaana al-Habshi kwa sababu al-Habshi ndio msumisha Habib Saleh ndio shekhe lake ndio murabi wake ndio mwenye fati yake sasa kusoma Buddha kwa wanawake tumefurahi sana kwa ametupokea kwa mtume sallallahu alaihi wasallam kwa mtume na sifa za mtume hili ndio ikituonesha inaonesha kwa mahaba ya mtume yako kwa nyinyi na ikionyesha kwa kuwa huyo mkugezi wenu ana mahaba makubwa ya mtume kwa sababu ala kadri ma yakunu murabbi yakunu almurabba vile anapokuwa mlezi ndio anapokuwa mwenye kulelewa yule mlezi ndio anapokuwa ala kadri ma yakunu almurabbi yakunu almurabba yule mwenye kulea ndio yule sasa nyinyi mnafuata mlezi wenu mkugezi wenu kwa jambo lote analifanya na yote anofanya ni mahaba ya mtume na wanawake ni muhimu wampende mtume kwa sababu wao ndio walomsuru mtume wao ndio walosimamia mtume wao ndio walomsaidia mtume itoshe kwa kwanza aloamini mwanamke itoshe mtu wa kwanza aloamini mwanamke itoshe shahidi wa kwanza ni mwanamke shahidi aliyokufaka shahidi wa kwanza mwanamke itoshe mtu wa kwanza aliona Zamza ni mwanamke. Itoshe mtu wa kwanza aliyeishi Makkah ni mwanamke. Itoshe mtu wa kwanza aliyopiga dufu ni mwanamke. Na wengine shahada pia tuone madufu. Dufu asili yake ni wanawake. Kwa hiyo nyinyi ndio wenye dufu. Sisi tukipiga tutakopia nyinyi. Lakini dufu latoka kwenu. Kwa inshallah Mwenyezi Mungu atupe mahaba ya mtume. Mwenyezi Mungu atuzidishie mahaba ya mtume. Mwenyezi Mungu atujalie wenye kumshalia sana mtume. Amin. Wenye kumsifu sana mtume. Amin. Wenye kumfuata sana mtume. Amin. Wenye kumpenda sana mtume. Amin. Wenye kuwa na mtume. Mtume anabii hayun kihuria. Mtume awe hai. Tuombe inshallah markas kama hili kama alivyosema Sheikh Hassan iamirike hisa wa maana. Iwe kubwa zaidi. Ipate misaada zaidi. Ijengwe inshallah ijenge gorofa kabisa. Ipate wasimamizi, ipate wasaidizi. Na nyinyi wenye kusoma, Mwenyezi Mungu awape elimu. Awape ule ujuzi ule uko hapa, wa kushona, ujuzi wa kupamba. Ndio mambo yenu haya, ujuzi wa kupika. Ujuzi, kama tumeambia kuna
ala za kutibu watu. Lakini sasa njoo ni kutibu wanawake ama wanaume. Kama kwa wanaume basi ingelikuwa haya, maana kuna wengine atakutibia lakini hataki na wanaume. Kwa hiyo kama kwa wanawake atibu nyinyi tu. Lakini kama kwa wanaume basi kwamba hatupimeni na sisi tuangalie ni wazima ni salama. Inshallah sote ni wazima. Kwa hivyo tukupa hongera mbunge zetu, Mwenyezi Mungu akubariki. Mwenyezi Mungu akuhifadhi na hasadi na siri na mashetani na majini na kila balaa na kila udhi. Mwenyezi Mungu akufungulie na kheri na baraka na fathi. Na nyinyi Mwenyezi Mungu ajalie msome, mpate elimu, muongoze, muwe wanazuoni, muwe kama alivyosema Sheikh, muwe masheikha wakubwa wenye kuongoza watu, wenye kusomesha. Nyinyi ndio tunatarajia. Kwa sababu ulimwengu huu sasa umebadilika. Wanawake wasoma zaidi kushinda wanaume, ndio ulimwengu. Na wanawake hudumu zaidi kushinda wanaume. Wamekuwa wamepotea barabara kidogo, lakini wanawake ndio wasoma, wanawake ndio wanafanya kazi makoleji, ma university, makulia yote taona ni wanawake. Na wao ndio muhimu zaidi wasome, kwa sababu wao ni madrasa. Wao ndio madrasa, wana malezi ya nyumba, wana malezi ya watoto, wana malezi ya waume, wana malezi mshtama wote unategezwa na wanawake na unaharibiwa na kuharibika. Kwa nyinyi ndio mweza kutengeza wanaume, nyinyi mweza kutengeza watoto, mweza kutengeza majumba, mweza kutengeza nchi. Na kwa bahati nzuri pia rais wetu pia kama mwanamke naye pia mashaallah ili naye atuongoze naye tupate make. Sasa ni fakhari sisi bwana tumeshinda wanaume, rais mwenyewe ni sisi, lakini ni mwanamke, lakini ni Same aiongoza nchi kwa vizuri. Tumeona mabadiliko kwa muda mchache, kila kitu kimebadilika. Ni Kigoma yenyewe tumeona sasa namna ilivyobadilika iko vipi. Kwa hivyo Kigoma ni mji mkubwa sana, ni mji wa tarehe sana, ni mji ambao tunaweza kusema katika Tanzania mji wa kwanza ni Kigoma. Kwa yote, kwa elimu, kwa mawali, kwa kusomesha zaidi hasa kanda ya huko ziwani huko magharibi huko, kwa kungine alhamdulillah tunao Tanga mashekhe kata kata kina Shayub Shimada yubo Shabaka kina nani wako tele. Tunao Kondoa kina Sheikh Ramadhani kina Sheikh na wako tele. Tunao Dar es Salaam mashekhe tele, lakini upande wa magharibi Kigoma ndio inaongoza kwa kila kitu. Mwenyezi Mungu aibarikie Kigoma. Mwenyezi Mungu ajalie ikue kwa hisa wa maana. Na wasimamizi wetu Mwenyezi Mungu abarikie Sheikh Hassan sababu ya siku hapa, Mwenyezi Mungu abarikie na Sheikh Hussein ndio kiongozi wetu na ndio baraka yetu ya Kigoma. Mwenyezi Mungu ambarikie. Na mzee wetu ambaye Sheikh Ridha mwenye mahaba ya mtume sana na ali rasulillah na sifa za mtume, kwa Mwenyezi Mungu amjalie mahaba yake ndio yampe uwali inshallah awe katika wema inshallah ya rab tu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na sote atupe mahaba ya kupenda Mwenyezi Mungu na maswahaba na wanazuoni na hasa kwa kupenda ali bait rasulillah. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.